Yakijiri, muungano wa madaktari nchini KMPDU tawi la Magharibi umeandaa maandamano ya amani kushinikiza serikali kutekeleza matakwa yake, na madaktari hao wamepuzilia mbali tishio la gavana wa Kakamega Fernandez Baraza la kutaka kuwapiga kalamu, wakisema hali ina msingi. Na haya yanajiri wakati hatma ya madaktari wanaogoma huko Kiambu ikikosa kujulikana baada ya serikali ya kaunti kusitisha malipo yao na kuonyesha nia kutangaza nafasi za wazi. Tumpate mwanahabari wetu Zakias Mwasame na mengi. Madaktari kutoka kaunti za Bungoma, Busia, Vihiga na Kakamega walikongamana katika hospitali ya rufaa ya Kakamega na baadaye kuandaa maandamano yaliyoishia kwenye bunge la kaunti ya Kakamega. Madaktari hao wanashikilia kuwa mgomo wao utaendelea hadi wakati serikali itakapotilia maanani malalamishi yao. Lakini mpaka serikali imalize mgomo wao, irudi katika chumba cha majadiliano na tujadiliane tupate suluhu. Na suluhu ni kusitishwa mishahara ya intern. Hapo jana gavana wa Kakamega Fernandez Baraza alitoa onyo kwa madaktari akisema wangepigwa kalamu iwapo wangefeli kufika kazini hii leo Ijumaa. At any doctor who will not be at their workstation by 8 a.m. we shall not have any excuse other than releasing them. We are ready to employ other doctors. Muungano huu umepuuza vitisho vya gavana Baraza. Hatutoki street bila CBF kuwa implemented. Sawa sawa. Kuna uamuzi wa mahakama kulingana na kesi ya CBA ambapo serikali ilishurutishwa kutekeleza. Serikali haijatekeleza. Gavana Kimani wa Matangi ameagiza bodi ya utumishi wa umma ya kaunti kutangaza wazi nafasi za kazi kama vile maafisa wa afya, wataalamu, washauri pamoja na wahudumu wengine wa huduma za afya wakiwemo maafisa wa kliniki na wataalamu wa maabara ambao wanashindwa kuripoti kazini. Kiambu shall with immediate effect cease third party deductions from staff salaries for remittances for membership subscriptions on behalf of trade unions, namely KMPDU, KUKO, KMUMLA until further notice. Matangi amesema wahuduma hawa wa afya hawakufaa kushiriki mgomo kwa kuwa matatizo yao yameshughulikiwa ipasavyo. Court orders imesema ya kwamba mgomo sasa ulivyo sio halali. Hii ni idhibati tosha kwamba Wakenya wataendelea kuumia hadi wakati mgomo ambao umeingia siku ya 30 hii leo utakapotatuliwa. Zakis Mwasame, NTV.